habari za jioni. Wassalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Salamu alaikum vijana. Vijana tunawategemea sana, leo hii ni shughuli yetu kwa ajili ya kujifunza. Lakini asante kwa nyinyi ambao mmeweza kuwahi na kuweza kuungana nasi kwa ajili ya kuweza kujifunza juu ya hii International Kids Day, lakini ile mada yetu mama ya utofauti kati ya terrorism na resistance. Kwa karibuni sana, tunao wazee wetu hapa ambao watatupeleka kuweza kujifunza, kuweza kufahamu historia ya Palestine kwa ufupi, lakini pia kuweza kutofautisha masuala haya ya terrorism and resistance. Tunao mgeni wetu Father Askofu, karibu kae hapa. Makofi kwake tafadhali. Huyu ni nadhani mtashangaa mada yetu, lakini tunaye askofu. Tunatamani pia tuweze kupata mtazamo wa dini ya Kikristo juu ya hizi nchi ambazo zimekuwa zikipitia changamoto hizi za ukandamizaji kama Syria, Palestina na nchi nyingi, lakini pia tutafahamu namna ambavyo upande huu wa Kikristo wanafahamu haya mambo na kuweza kutuelezea zaidi. Lakini tunaye mwenyekiti Mr. Athumani, mwenyekiti ya Jumuiya ya Maridhiano ya Palestina hapa Dar es Salaam. Karibu sana pia ukae hapa. Makofi kwake tafadhali. Lakini pia tunaye na katibu, ungesalimia tu just wa kuone, huyu ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano ya Palestina hapa Dar es Salaam. Lakini pia tunaye director wa Iran Culture Center, ungewasalimia tu jamani. Najua kuna vijana wengi pia wanatamani wafahamu kazi ambazo Irani wanafanya, na mimi baadaye tutampa nafasi ya kuweza kusalimia na kuweza kuwabrief fursa mbalimbali ambazo vijana tunaweza tukazifahamu kuhusiana na nchi ya Iran. Karibu sana. Lakini tukasema tusio tu na wazee peke yetu, lazima tuwe na kijana mwenzetu na yeye aweze kutupa briefing namna ambavyo anaelewa masuala haya ya Palestine, especially kwa hii siku ya International Kids Day, lakini pia yeye atatupeleka kuweza kufahamu utofauti kati ya terrorism na resistance. Unajua kuna mambo ambayo yanakuwa kidogo yanatuchanganya. Mtu akiwa anajitetea kwa ajili ya nchi yake sometimes inaitwa terrorist, lakini kumbe anafanya ni resistance tu kwa ajili ya manufaa ya nchi yake. Kwa hiyo tunaye mwanafunzi mwenzetu kutoka chuo cha diplomasia, Mr. Hassan. Karibu sana kijana mwenzetu. Makofi kwake tafadhali. Vijana oye. Waheshimiwa, hawa ndio vijana ambao tunawaandaa kwa ajili ya kuja kuwa viongozi wakubwa hapo baadaye. Kwa hiyo ni muhimu katika kuelekea kufikia maono yao, ni muhimu kukaa na wazee kama hivi kuweza kufungua ufahamu, lakini pia na yeye kuweza kutujulisha mambo anayofahamu, na kama basi anakosea basi kuweza kumwelewesha. Karibu sana Mr. Hassan. Pasipo kupoteza muda, lakini pia tunao mama zetu kule nyuma pia nao wamekuja kutusikiliza. Ngesalimia tu hivi kidogo tuweze kuwa. Yes, mama pale unaangalia nyuma. Ngetusalimia tu hivi. Yeah. Na dada wengine pale nyuma, karibuni sana. Moja kwa moja basi tusipoteze muda, wengine ambao watatujoin basi watatukuta katikati. Karibu sana mheshimiwa, utaanza kwa ajili ya kutupa briefing. Tunavyoelewa tunazo presentation kadhaa kama utahitaji presentation, lakini pia tutamkaribisha na Mr. Othman baada ya askofu. Karibu sana anavyoinuka. Yes, karibu hapa. Ni tusalimiane. Assalamu alaikum. Shalom. So you don't know the meaning of shalom. Shalom is peace. Shalom. Okay. Nimeambiwa nitoe mada au few information about the Israel and Palestine conflict which is going on. Kiswahili nimeambiwa nieleze kuhusu mzozo wa Israeli na Hamas. Lakini mimi nimeweka mzozo wa Israeli na Palestine.
Katika makala yangu sitapenda sana kuzungumzia kuhusu jinsi vikosi vya Israeli vilivyoanzisha mashambulizi ya kukabiliana na Hamas. Lakini ukanda wa Gaza unafahamika kihistoria toka enzi na enzi kuwa ni makazi ya Wapalestina. Ukanda wa Gaza, ningekuwa na ningeonyesha ile ramani, lakini ukanda wa Gaza unafahamika kihistoria toka enzi na enzi kuwa ni makazi ya Wapalestina. Na hakuna kuwa na mashaka kwa ajili ya jambo hili. Kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas, katika kufanya shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa ndani ya Israeli, ile tarehe saba ilikuwa siku ya Jumamosi, ni tukio ambalo limewastua wengi wakiwemo Israeli wenyewe. Na katika jambo hili tunahusika sasa kujadili mzozo huu namna ya kuumaliza. Sitazungumzia mzozo, historia ya Palestine au historia ya Israel. I think everyone knows the history of Palestine. The land of Palestine even now is called the land of Palestine. Na si hekima kufurahia mauaji haya yakiendelea. It is not wise to be happy for what is going on. Sisi pia tunaguswa na kadhia hii, na ndio maana vijana mpo hapa na wazee wapo. Madhila na mateso yanayowapata wananchi wa Palestina ni picha kamili ya kile kinachoendelea duniani. What is going on now in Palestine is a true picture of what is going on in the world. Mvutano unaoendelea kati ya maeneo haya mawili katika kipindi hiki imegeuka kuwa vita. It is a real war. The conflict between the Israel and the Palestine is a real war now. It is not a war between Israel and Hamas. Now it has turned to be a killing of innocent people. Ulimwengu umegawanyika katika kambi mbili. The world has divided in two clubs, or in two what I can call premises, west and east. For those who have taken international politics, international, they know something about the Cold War. And Cold War has not ended. Now it is a economic war. And you young guys should know about that. And I think Cold War and economic war is worse. Is more worse. Okay. As I've said, kwamba ulimwengu umegawanyika katika kambi mbili, kila pande inatoa na kuelezea msimamo wake. Each side is coming defending of what they can talk on this world. Wengine
wakiegemea moja kwa moja na Israeli, hizo pande mbili nilizo zisema, wengine wanaegemea moja kwa moja na Israeli, na wengine wakizungumzia Palestina kama sisi hapa tunavyofanya leo. Maneno yetu ukiongea unajichunga sana uwe neutral. Uwe kwenye neutral position. When you talk about Israel and Palestine, you make sure that you want to be neutral, in neutral position. So katika degree yangu ya pili nilikuwa nachukua mambo ya conflict resolution and peace building. In order to understand, ili tuelewane vizuri, what is going on now, nitaliuzungumzia taifa moja moja. Ninaanza na Marekani. Nchi ya Marekani ambayo inaongozwa na rais wake sasa hivi inaonekana kushindwa kutatua mzozo huu. America is failing to make a resolution for this conflict. Na inafahamika uhusiano wake, Amerika inafahamika uhusiano wake na Israel, lakini inashindwa vipi kuzuia haya mauaji. There is a relationship between America and Israel. Why America fails to stop this killing? Why? Wana nguvu, wana uwezo, wana uchumi mzuri. Kwa nini wanashindwa kukomesha vita hivi na mauaji haya? Kwa zipo nchi ambazo zinatengeneza silaha za maangamizi. There are countries which are manufacturing dangerous weapons. Very, very dangerous weapons. Na hizi sasa zinatumika. Wakati huu napozungumza sasa hivi, these manufactured dangerous weapons are used now in Middle East. The day before today, Dar es Salaam mlisikia radi, Wangapi walisikia radi? Ile radi walioisikia. We have heard about that thunderstorm yesterday. That is, we have heard yesterday that it's not a bomb. It's a, what do we call it? Hello. Radi. Yes. Tumeelewana kidogo, Wangapi wameisikia hili? Au Dar es Salaam imeisikia peke yangu? Sasa ile test ile, hebu imagine, imeendelea mabomu, yani mabomu kama ile iliyotokea jana ile. Sasa mabomu yale, hebu imagine, toka tarehe ngapi? Toka Oktoba toka tarehe 7 Oktoba mpaka leo, mabomu ya namna ile, hali ya namna ile inaendelea kwa watu. Ni situation gani? We umesikia tu radi, umejificha. Wenzako toka mwaka jana mpaka leo inaendelea. Hebu jaribu kufikiri. Unajua, don't talk as if you are just talking for laser. Imagine what is happening there. Wote tumeshuhudia katika shehena
shehena ya vifaa vya kivita, nimeshazungumza hii makombora ya kisasa na mengine mengi yanafanywa majaribio kwa wanadamu, yanapelekwa Middle East specifically kwa ajili ya vita ya kuua wa Palestina. In Dar es Salaam, we are witnessing big ships coming at our harbor, at our port. Now we witness there in Middle East, thousands of ships are carrying bombs to Middle East for the purpose of killing Palestinians. Imagine. The in the Middle East is not a safe place anymore to stay. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Anton Blinken ametembelea Israeli hivi karibuni. Ametembelea, we have heard, sasa ujumbe wake ulikuwa ni nini? Ni wazi kutokana na hali ilivyo, hakuna anayeaminika katika kuleta suluhisho la mzozo huu. There is no anybody who is trusted that will bring an end to this killing or to this war. The war is continuing. Iran, nchi Iran, isiangaliwe kwamba haiwezi kuleta suluhisho kwa mzozo huu. Myself, nina imani kwa inaweza kutoa mchango wake wa kuleta suluhisho na watu wakaishi kwa imani, kwa amani. For the benefit of my friend, Iran should be looked as a country which can bring peace in the Middle East. You must know this, that nchi ambazo zina nguvu ya kiuchumi, kijeshi, kisiasa, kiutamaduni zibadilike. Countries which are powerful economically, politically, they have a powerful army, they need to change. They need to change. Instead of sending armies, they need to send teknolojia ambayo itamsaidia kijana aweze kukua kiuchumi, kimawazo, badala ya kumjaza enmity. For the benefit of my friend, this well-off economical countries, instead of sending armies, bombs, they needed to send love and technology which will help people to develop and love each other. I'm trying to look at the amount of money which is used. Najaribu kuangalia pesa zinazotumika toka vita vimeanza, vita vinavyoendelea. Najaribu kuangalia hizi pesa.
ukiwaambia wakupe hizi pesa kwa ajili ya maendeleo ya vijana na uchumi wao hawatoi. Wangapi wamenipata hapo? Wao nipige kwenye when you ask these rich countries to send loans, money for the development of youth economically or utamaduni something, that they will not send even a single cent. But if there is a war, oh, they can send a lot of money. I know you don't understand me. Look what is happening in Congo. Mimi na umri wangu sasa hivi niko above, niko kwenye 70s. Ninazaliwa, ninasikia habari ya Congo. Ninazeeka, ninasikia habari ya Congo. Pengine Mungu atanitoa katika ulimwengu huu, habari ya Congo inaendelea. Let me ask you who are listening. Kwa nini Congo vita visiishi? Na wewe pia utazeeka. Utaacha hapo wanauana tu, sijua Nyamlenge, sijua nani. Are we together? Maybe watu maybe they can change their mindset to share with us the creation of God. Kwa sababu kama Mungu amemuumba mwanadamu a enjoy life, alafu kuna mmoja kazi yake ni ku create conflict. You know this thing happened even here in this country. Kila siku ili watu wasiconcentrate kwenye vitu vya maendeleo, kila siku wanazalisha kiki. Watu wana change mind zao, wana discuss kiki from January to December. Mimi nasikitika sana, lakini okay, I don't know. Nauliza, let me ask this question. Palestinians and the other people of this world are living very terrible life, fearful life. And this make inafanya watu wanajiingiza kwenye business ya harakati. Watu wanafanywa mazingira ya kuishi kwenye shida, alafu anainuka mwana harakati. As if anaweza kusolve. Yani amepanda mbegu mbovu, alafu anajifanya mwana harakati wa kufanya nini? Wa kusolve kitu alichokipanda. Hii haiko kwenye paper, lakini mimi nilijaribu wakati fulani kueleza, kwa sababu nazungumza sana kwenye television na kwenye mambo mengi. Nikasema vijana ninyi hapo vijana. Kwa mfano wewe ni graduate. Okay? Kama wewe ni graduate, una degree ya kwanza, degree ya pili, tunakuweka chini ya mzee fulani ambaye labda ni mimi, kwa mfano mimi short staff, mwingine ni manager somewhere. Unafanya kazi naye.
ili usikae nyumbani tu hivi vyaido, unafanya kazi naye. Zamani walikuwa naita on job training, au una volunteer, unakaa naye. I'm telling you, baada ya miaka mitano au kumi utakuwa super. Lakini nani atakupa nafasi hiyo? As if you will never become old. Kwa sababu kijana, upende usipende, atachukua position. Sasa akichukua position, atakuwa anafanya nini? Kama hukumweka kwenye training akajifunza kwako. Hili ni tatizo. Kama nilivyosema, na ni tatizo kubwa kwa sababu sasa hivi wengine wanaona kwamba politics ni business. Politics is a business. Kama huniamini, kwa nini wasikimbilie kilimo? Kwa nini wasikimbilie kilimo? Politics is a business. A business. Mtu anazungumza mpaka povu linamtoka. Na target yake ni kuwafanya vijana kwamba wafikirie kwamba politics ni business. Okay. Mimi sina shida na politics. Acha politics iwe pale, lakini pia na taaluma zingine ziheshimiwe. Si ndio? Kwa hiyo unapojiuliza, when you ask yourself about the United Nations, what is it for? United Nations, dude lenye jina kubwa, lenye nguvu, wanashindwa vipi? Kama nilivyosema, kuingia kati kwenye sehemu zinazopambana, Umoja wa Mataifa kaa pale katikati, na una uwezo wa kumwambia wewe weka silaha zako chini na wewe weka silaha zako chini. Kwa nini wanafeli? I have said that United Nations, a very powerful organization, can intervene, has the ability to intervene, to be center and stop sides ambazo zinapambana. Hii sinahitaji akili ndogo tu. Si akili ndogo tu jamani. Fikra zetu zimetekewa, zinahitaji ukombozi. Na bila ukombozi wa fikra, ulimwengu huu unateketea. Kwa hiyo tunahitaji ukombozi wa kimungu pia. I've said, we need to change our mindset. We need to change completely so that ulimwengu utakuwa na amani na mahali salama pa kuishi. So kama nilivyosema, Ilan imesisitiza kwamba madhila haya ya mateso yafikie mwisho. Lakini inaonekana kwamba tayari yenyewe hata ikizungumza, tayari kuna taifa lina confront Iran. Iran, by using its intellect, can be among conflict resolution country. Sidhani kabisa kwamba
Iran is happy with the killing even of Israelites. But kuhusishwa kuunga mkono. That day I talked with the ambassador. The ambassador of Palestine was clear, was very clear. In Palestine, when you talk about Hamas, don't talk as if you are talking with a political organization. Understand me, you guys. You are talking with fighters. you are not talking with a political party. So in Palestine, there should be a political party which will talk on behalf of people. And Palestine should have its army and a political party so that people can talk. They told me that this meeting has been organized by youth. Is it? Ni kweli? Wanasema Tanzania Palestine Solidarity. Yes. Ni moja ya vikundi ambavyo vinaweza kushare na vijana wenzao wa Tanzania na wa ulimwengu wote kushare. You know, unajua vijana wana nguvu eh? Wanaweza kushare kwamba sisi hizi ghasia mnazo tu. You know, when you kill somebody, unapomuua mwanamke, sawa? Unapomuua mwanamke manake unapunguza nini? Kizazi. And that hata Mungu hapendi hiyo. Why are you killing women and children? For what purpose? This is very sad. We want peace. Tunataka uchumi na amani. We want youth of this country, youth in Palestine, to inherit the good, not hatred. Nimeenda Middle East mara nne. Gaza, if I'm wrong, you can tell me. Gaza is a place where market of agriculture goods are found in abundance. And those people in Gaza are rich. Na mimi nimeenda pale Israel, nimeenda Palestine, nimeenda na marafiki wa Kipalestina. And there are Palestinians, my brother. Hello. There are rich Palestinians. Am I wrong? There are rich Palestinians. Kuna wa Palestina matajiri na wako Yerusalemu. Kwa sababu ukienda kwenye tourism, the owner of big hotels and big luxury buses for tourism, they are owned by Palestinians.
Okay. I'm coming to an end. Let me talk about China. China is known lakini China hatuifahamu. China mara nyingi inajaribu kujionyesha kuwa haina upande katika mzozo huu unaoendelea. Bila shaka vita ikisimama sasa hivi ninavyozungumza, tenda ya kujenga atapewa Mchina. Are we together? Yani Mchina hana upande, nye piganeni tu. Lakini vita ikiisha kusema sasa tunaujenga huu mji ulioharibika, tenda apewe nani? China will win the tender. And he's going to build Gaza. Lakini sasa hivi yeye hana upande. Na China opinion yake anasema kwamba waachiwe wa Palestina mambo yao, wasiingiliwe, waamue wenyewe, wala wasiwekewe shinikizo lolote la kuweka silaha chini. Don't pressurize the Palestinians on their own decision for their country. The Palestinians have the decision to make the end of this bitter life. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa kuchukuliwa katika kutatua mzozo huu. Kwa wale ambao wamebobea katika uamuzi wa kutatua migogoro, when you resolve a conflict, you don't go to cut trees, what leaves, you go to the root. So to come to an end, tukihusisha wapatanishi ambao wanaegemea upande mmoja, itatokea haki haitatokea. Reconciler to this conflict should not base on one side, should be straight to the truth. In Africa, to come to an end, to Africa, nchi ambazo zina matatizo mnazifahamu, si ndio? Somalia, Congo, Ethiopia, now Haiti. Dakika ngapi bado? Tatu. Simesikia kuhusu Haiti. Waliosikia kuhusu Haiti? Hey, are you here? Have you heard about Haiti? What is going on there? So, Urusi, Russia can be one of wapatanishi. Turkey can be one of wapatanishi.
hatuwezi tukazala utaifa lolote lile kwa katika habari ya upatanishi. Nimechukua muda mrefu sana kuelezea mambo haya, lakini nchi kama Uingereza, Marekani, Ufaransa, Italia na Ujerumani na nyingine zinatakiwa zichukue hatua madhubuti. Mwisho nimalizie kwa neno la Mungu linasema heli nani Yesu Kristo, Jesus Christ the Messiah says, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hiyo ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 44. Heli wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu, Mathayo 5:9. Mzozo wa Israeli na Palestina hauruhusiwi, hauwezi kuruhusiwa kuendelea. Wito unatolewa kwa pande zote husika kujizuia, kuweka silaha chini. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana pastor, na amini tumepata kitu ambacho kimetusaidia. Tumepata kitu jamani. Vijana tumepata kitu. Na dhani point ambayo hata mimi nimeondoka nayo, kumbe you don't need to be Muslim so that to stand for the Palestine. Kumbe issue hii ya mauaji na machafuko ambayo yanatokea Palestine na nchi nyingine ambazo kama hizo ambazo amezitaja, sio issue ya kuwa Muislam. Kwa sababu it's about the killings of innocent people. Watu wanakosa malazi, watu wanakosa makazi, vitu vinaharibika. Sasa na swali moja pastor, as a Tanzanian young leaders, tumeshapata historia lakini pia tumejifunza na tumeelewa, una neno gani la kutupa kama vijana wa Tanzania kuhusiana na hayo yanayoendelea, na hasa kwenye masuala ya imani? Kwa sababu Wakristo sisi woga tunafikiri kwamba haya masuala ni ya Waislamu peke yao, hayatuhusu sisi, japo umetufungua, lakini una kipi sasa cha kutuacha nacho ili tutakapokutana na vijana wengine tuweze kuwa brief kwa dakika mbili? Lakini pia kama kutakuwa na mtu ana swali mmoja au wawili kwa ajili ya pastor, ni achukue yote kama yapo. Kuna mtu akiko hapa mtu. Mzee, mimi ndakuuliza kwa Kiswahili. Shikamoo kwanza. Jambo. Sijambo. Kuna siku nilikuwa nikitembea na vijana wenzangu na tulikuwa tunabishana katika huu mzozo. Wenyewe wakaniambia kwamba Palestina wanapigwa kwa sababu wao ni wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na wakaniambia kwamba Israeli ni taifa lililobarikiwa. Sawa? Na wakaniambia kwamba Israeli inawapiga Palestina kwa kuwa wao ni taifa lililolaaniwa. Wakaniambia kwamba hiyo imeandikwa mpaka katika vitabu. Mimi si Mkristo kwa kuwa sababu sijafuatilia vitabu vya Kikristo. Hebu naomba unieleweshe katika hii process, hawa jamaa kweli ni wamelaaniwa au inakuwaje kuwaje hawa jamaa wa Israeli na wa Palestina kwa upande wa upande wa Kikristo? Ninyi mnawazungumziaje hawa wa Israeli? Ni kweli wamelaaniwa au wa Palestina ndio wamelaaniwa? Pastor, kama swali likiwa gumu kwako, tunaye pia Mr. Athman, baadaye anaweza kujibu kama ukiona halijakaa vizuri. Sawa. Lakini la kwanza ilikuwaje? Kama vijana wa Tanzania, tumekuwa tukichanganya na hizi dini mbili, Ukristo na Uislamu. Wakristo tumekuwa tukiona kama haya mambo ya mauaji ya hizi nchi za Kiislamu kama hayatuhusu hivi. Sasa wewe kama pastor ambaye umetuelezea kumbe haya masuala ya kupaza sauti juu ya mauaji ambayo yanafanyika huko Palestine, haitaji wewe Muislamu, kwa sababu it's about life, it's about killings of innocent people. Watu wanakosa malazi, watu wanakosa makazi, vitu vinaharibika. Sasa una neno gani la kutuambia? Tumeshafahamu, umetuambia since your childhood umekuwa ukisikia issue za Congo, umekuwa ukisikia issue za Syria. Sasa sisi unatupa neno gani la kuondoka nalo? Hilo ndio lilikuwa swali langu, hasa kwenye upande wa imani. Tanzania ungenijibu hilo, afu tumkaribishe Mr. Chairman hapo wa Tanzania Sudai aweze sasa kutupa deep ya nadhani litajibu pia swali la brother pale. Si ndio Mr. Athmane? Kuna lingine? Ehe. Hapo lazima atakuwa maswali. Okay, okay, okay. Sawa, kwa majina yangu naitwa Tony Ruben. Ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Nimekuelewa na nimekusikiliza vizuri sana pastor. Lakini nilikuwa na swali moja.
Kwa maoni yako wewe, unaona ni hatua gani ambazo ni nzuri zinaweza kusaidia kuepusha madhara na huu mgogoro ambao unaendelea wa muda mrefu kati ya Israel na Palestine? Mimi naitwa Afundi, ni mmoja wapo katika Tanzania Palestine Solidarity Group. Nilikuwa nataka kushauri tu kwamba vijana wa siku hizi, kama unaona wanafunzi sasa hivi, hajui historia ya nchi hii na mambo ya harakati. Tanzania ina historia nzito sana kuhusu harakati na haki za binadamu. Ukumbuka baba wa taifa alikuwa na uhusiano ambao sio wa kawaida, yani mzito, na kiongozi wa Palestine Yasser Arafat, na ameshamwalika hapa na alikuwa na support sana Palestine. Sasa ukiacha hiyo, pia kwenye nchi kusini mwa Afrika, nchi yetu imetangia sana kwenye ukombozi wa nchi hizo. Sasa ninavyoona Tanzania hii sio ile, na vijana wale sio hawa. Sijui hawa vijana kama wanajua historia hizi za baba wa taifa, historia ya Tanzania na Palestine, sijui kama wanajua. Sasa ningependa waitajwe kwamba uzito wa Tanzania kwa Palestina ni upi. Uzito wa Tanzania kwa Palestina ni upi? Vijana hawajui. Wakati wa Mwalimu Nyerere hawa hawakuwepo. Sasa ni jukumu letu viongozi wa sasa hivi waambie kwamba historia ya Tanzania ikoje na Palestine. Kwa sababu ninavyo observe mimi sasa hivi, Tanzania imekuwa kimya sana kuhusu mambo haya. Tulitakiwa tuwe kinara kwenye kulaani, kwenye kushtumu, kwenye mapambano katika Palestine. Asante. Asante sana, naamini chairman hapa atakuja kutulisha kwa urefu kusana hayo mambo. Karibu sana kwa dakika mbili baada ya swali na kanafanya. Ah, kuna hili swali la kwanza kabisa la kiimani. Kuhusiana na masuala ya Uislamu na Ukristo. Ebu niseme hivi. Mimi kabla ya kufahamu, kufunguka akili, nilikuwa nakiona kitabu kitakatifu cha Uislamu kama matatizo. Lakini baada ya kufunguka nikagundua kwamba kwenye Qur'ani kuna Taurati. Is it true? Vitabu vitano vya Musa. Nimeona kwamba kuna Zaburi. Nimeona kwamba pia kuna Injili. Are you aware of those books? Sasa baada ya kuona hivyo kwamba vitabu hivi vipo, mimi na matatizo gani na Waislamu? Kabla ya kujua kwamba hivyo vitabu wanavyo, nilikuwa sielewi. Nikimwona Muislamu namwona tu kama sijui mtu tu. Na hata Muislamu akimwona Mkristo anamwona mtu tu. Sasa kuna watu ambao badala ya kutoa elimu kuhusu mambo ya Mungu wanaleta nini? Wanaleta kitu fulani kiingereza wanaita Islamophobia. Wanaleta kuchukiana badala ya kumpa mtu elimu ya mambo ya Mungu. Hata sasa hivi nikimuuliza Muislamu, nikimwambia where are those books come from? Umo vimeingiaje kwenye kitabu cha Qur'ani? Nikatrace kidogo, nikagundua kwamba hata Mtume Muhammad ambaye ametoka kwenye kabila lile la Quraysh ameoriginate kutoka kwa Abraham. Is that true? Yes. Na ahadi za Mungu hazikuzimika kwa yoyote naye Muislamu amebenefit kutoka kwenye mema yanayotoka kwa Mungu. Ngoja niishie hapo ili kusudi na wewe uwe na hamu ya kujua.
ujue kwamba hivi vitabu humu vimeingiaje na Muhammad amevipataje na kwa nini Muhammad amekuwa na message ya kumpelekea mwanadamu ambayo haina matatizo. Wapalestina wamelaaniwa. Who told you? Hakuna mwanadamu aliyelaaniwa. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa na Adam na Hawa amelaaniwa. Bali mtu analaaniwa kwa matendo yake. La lingine ni hili amesema how can we stop hii war hii inaoendelea sasa hivi. Nafikiri kama umefuatana na hii paper yangu iliyozungumza hapa ni kwamba watu waache unafiki. Badala yake waingie kama ni Umoja wa Mataifa una big army. Wanaweza akaingia pale Middle East na kumwambia kila mmoja stop. Na it will be the end of. Alafu wa Palestina wapewe nini? Uhuru wao, wapewe ardhi yao, waamue mambo yao wenyewe. Asante sana Pastor, makofi mengi mengi kwa Pastor. Anavyorudi kukaa. Asante sana, wakati mwingine. Habari za saa hizi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri. Asanteni sana. Kidogo na kiherehere cha kuna swali aliulizwa hapa mchungaji, nitalichangia kidogo kisha niingie kwenye mada yangu. Jamani, tuangalifu sana na hizi media, na hasa media za kimagharibi, kwa sababu zinamilikiwa na hao hao wenyewe wa Israel. Kwa hivyo wanatumia sana media kutugombanisha na kutufanya tusielewane. 80% ya watu wanaoishi Israel wanafuata dini ya Kiyahudi. Karibu 10% wako Waislamu pale na 10% wengine wa Kristo. Lakini hujawahi kusikia, na mara chache utasikia, kwa Waislamu wanapambana na Mayahudi. Lakini nyimbo inaimbwa kila wakati utasikia Waislamu wanapambana na Wakristo. Vipi Waislamu wapambane na 10% wasipambane na 80%? Hakuna hadithi hiyo. Lakini ili ilete mvuto na ili ipate sympathies kubwa na ikubalike sana, ndio utasikia kila wakati media za magharibi zinasema kuna mapambano kule Waislamu na Wakristo. Hakuna mapambano ya Waislamu na Kristo. Na mkumbuke kuwa wengi wanaoabudu pale ni watu wanaoabudu dini ya Kiyahudi. Kwa hivyo hilo nilitaka kuleka sawa tu, tusije tusikubali kuchanganywa. Sasa naenda katika, sijatengeneza risala au nini, nitazieleza tu nini nitakueleza na kijua mpangilio, labda unaweza ukachanganya. Mimi naitwa Abdullah Othman, ni mwenyekiti wa Tanzania Palestinian Solidarity Committee. Huu ni muungano wa Tanzania na wa Palestina ambao tunajaribu ku raise voices zetu, sauti zetu kuzipaisha juu ya tatizo kubwa la Palestina. Kwa hivyo kamati yetu ya mshikamano wa Palestina na Tanzania kwanza inapenda kukariri msimamo wake thabit wa kuunga mkono haki ya Palestina kuikomboa nchi yao kutokana na ukoloni wa Israeli. Huu ni ukoloni wa kijeshi ulioanza tangu mwaka 1948 na unaendelea hadi leo hii. Wapalestina nao wamekuwa katika harakati za kujikomboa kwa muda mrefu, wakidai Palestina iliyo huru inayojitegemea kwa mujibu wa mipaka ya 1967. Baada ya kusema hayo, ningependa kuongeza kuwa kamati yetu inasikitishwa sana na mapigano yanayoendelea hivi sasa baina ya Wapalestina walioko katika ukanda wa Gaza, Hamas na majeshi ya Israel. Waziri Mkuu wa Israel Netanyahu ametangaza vita dhidi ya Gaza. Yeye amelikalia eneo la watu la haki ya Palestina, koloni lake. Yeye mkoloni huyo huyo anatangaza vita katika koloni lake.
hili ni jambo la ajabu. Huwezi kutangaza vita katika koloni lako mwenyewe. Yeye anasema kalivamia, sasa hivi anafanya kama koloni lake. Ikisha yeye anatangaza vita ndani ya koloni, haijawahi kutokea katika history. Lakini wao wa Israeli wamefanya hivi. Inawezekanaje mkoloni atanze vita dhidi ya ukoloni katika koloni alitawala kimabavu? Kwa mujibu wa sheria za kimataifa, mkoloni hawezi kutangaza vita dhidi ya koloni analolitawala. Ili kueleweka hili vizuri, tukiangazie chanzo cha mgogoro wenyewe, mgogoro huu. Mwaka 1948 nchi ya Palestina ilifutwa katika ramani. Na hilo ndio kosa kubwa lilofanyika la Umoja wa Mataifa. Na badala yake ikabuniwa nchi ya Israel. Vijiji 500 vikateketezwa na Wapalestina 1015 wakauawa. Takriban Wapalestina 800,000 wakatimuliwa kwa mtutu wa bunduki. Wengi wao wakakimbilia ukingo wa magharibi wa mto Jordan na wengine wakaingia Gaza. Mwaka 1967 majeshi ya Israel yalivamia tena ukingo wa mto Jordan, magharibi ya mto Jordan na Gaza pamoja na Jerusalem mashariki. Maeneo haya yakaendelea kutawaliwa na kijeshi na Israeli hadi leo. Aidha, Wapalestina wakaendelea kutimuliwa kutoka makazi yao na walowezi haramu kutoka Israel, wakajenga makazi yao katika ukingo wa mto, ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Yaani Wapalestina wamekuwa wakimbizi mara mbili, wametimliwa wakatimliwa tena mara mbili, wamefukuzwa. Leo hii katika maeneo ya ukingo wa magharibi wa mto Jordan kuna walowezi haramu kama 750,000 wanaoishi katika makazi haramu 250,000. Idadi hii inazidi kuongezeka kila siku kikicha, huku wa Palestina wakizidi kupokonywa makazi yao. Kila siku Waisraeli wanazidi kumega ardhi ya Wapalestina kila siku, na wanajenga makazi yao ya kudumu. Wanazidi kujenga na wanazidi kuwafukuza Wapalestina. Kuanzia mwaka 2008 ukanda wa Gaza nao umezingirwa na majeshi ya Israeli. Gaza tangu 2008 imezingirwa na majeshi ya Israeli. Zaidi ya Wapalestina milioni mbili wamekuwa wafungwa wakiwa hawana haki ya kutoka katika wala kuingia Gaza. Gaza jamani, tangu 2008 imezingirwa, huwezi kuingia, huwezi kutoka. Na mita za kuzunguka labda kwenda hapa na Magomeni ndio mnazunguka humo humo kwa ndani, ni kama maili tano tu. Lote mzee wako jela hasa. Wakiwa katika kuanzia mwaka ukanda wa Gaza nao umezingirwa majeshi ya Israel, wa Palestina zaidi ya milioni mbili laki mbili wamekuwa wafungwa wakiwa hawana haki ya kutoka wala kuingia Gaza. Hata maji na umeme vimekuwa vikidhibitiwa na Israel. Haya ndiyo maisha ya kila siku ya wananchi wa Gaza. Sasa Israel imetangaza vita dhidi ya wakazi milioni mbili laki mbili wa Gaza. Umezuia kabisa maji, umeme, chakula na madawa. Sasa hivi Gaza hakiingii chochote. Hakuna maji, hakuna umeme, hakuna chakula, hakuna chochote. Na kila siku watu wanauliwa tu. Hivi sasa Gaza inashambuliwa na ndege za kivita za Israel, aina ya F-16 na F-35 za Marekani na Uingereza. Nazo zinapeleka manuari zao za kivita karibu na ili kusaidia majeshi ya Israel. Kila siku Marekani, Uingereza wanapeleka vifaa vya kivita vya kijeshi kuipiga Israel. Lakini kuna malori na malori ya chakula, madawa yamekwama katika mpaka wa Israel na Misri, yamezuiliwa pale. Makombora yanakwenda kutoka Marekani, kutoka Uingereza na nchi nyingine, wanapeleka Wapalestina wauliwe. Lakini chakula, madawa yamezuiliwa katika mipaka, hayawezi kuingia. Tayari majeshi yao yameua wakazi wa Gaza zaidi ya 1800. Wamepiga mabomu magari 21 yamebeba wagonjwa, ya kubebea wagonjwa wakiwa madereva, wameua madereva na wauguzi 15 pamoja na majeruhi walikuwa wakimbizi hospitalini. Wamewaua pia wafanyakazi wa Umoja Mataifa pamoja na wanahabari. Wakati Israeli ikiendelea kutumia makombora kubomoa makazi, umetangaza kuwa itaingiza majeshi yake ndani ya Gaza. Kwa hiyo Wapalestina milioni mbili wameamrishwa watoke
kwa vile mipaka imefungwa, hawajui pa kwenda. Wengi wao wakiwa watoto, wazee, wagonjwa na majeruhi. Wakati huo wa Palestina katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan, siku zote wamekuwa wakishambuliwa. Wao na wao wamechokoza wenyewe, wameanza wenyewe tarehe 7 ile walianza wenyewe. Wa Palestina wanauliwa miaka na miaka pale. Lakini mtu kuuliza kwa ah, wameataka wenyewe bwana, si wao ndio waliochokoza. Lakini uambie huku wao ndio walikuwa kiuliwa kila wakati. Na tukirudi nyuma mwaka 1948, Israel imewaua jumla ya Wapalestina zaidi ya 100,000 na wamefunga gerezani. Huu ni uhalifu wa kivita, war of crime, ulioanza tangu mwaka 1948 unaendelea mpaka leo. Kwa wale wanaodai kuwa Wapalestina ni wauaji na Israel eti inajilinda, ni vizuri tukatafakari yote haya baada ya kutegemea matangazo ya Waisraeli kuwa waliowaua ni 1,300 tu wapiganaji wa Hamas. Tungependa ieleweke wazi kuwa kamati yetu inalaani mauaji yote ya raia wasio na hatia bila kujali dini wala kabila. Tunasisitiza pia wahalifu wa kivita kwa pande zote mbili. Tunataka tume ya huru iundwe ichunguze mauaji ya kivita yaliyotokea. Hatusemi kwa Israeli tu, hata kwa Palestina. Ikiwa commit mauaji kinyume na sheria za kimataifa, nao wachukuliwe hatua. Kamati yetu pia inasisitiza kwa amani ya kudumu haitapatikana Mashariki ya Kati mpaka Wapalestina watakapopata haki yao ya kimsingi ya kujitawala katika nchi yao hiyo iliyo huru na inayojitegemea, kama vile wananchi wa Afrika Kusini na hata sisi wa Tanzania tulipopigania uhuru wetu wa kujitawala, na Wapalestina nao hali kadhalika waendelee kupigania haki yao. Ndio maana kamati yetu ya mshikamano wa Palestina na Tanzania inatamka kuwa itaendelea kuunga mkono wananchi wa Palestina kama ilivyo mila yetu tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, tulivunga mkono ukombozi wa Afrika Kusini, Msumbiji, Angola na kwingine. Hali iko hivyo. Ndugu zangu, napenda kukwambieni kuwa Watanzania tulikuwa mbele katika ukombozi wa Afrika. Tuliisaidia ANC kwa sababu iliporwa ardhi yao, iliporwa nchi yao. Tuliisaidia MPLA ya Angola kwa sababu iliporwa nchi yao. Tuliisaidia Msumbiji. Kaka zetu, baba zetu walitoa damu hapa. Kama nyinyi wengine wadogo, lakini kama wengine wakubwa wenzangu nakumbuka, kulikuwa na mchango wa damu. Zinapelekwa Afrika Kusini, zinapelekwa ili kukomboa nchi zao. Kwa nini swala la Palestina linakuwa tunalisahau? Kwa nini swala la Palestina tunalisahau? Na sasa linatiwa mambo mengi, udini, sijui nini. Kwa sababu tulivyokuwa tunaenda kuikomboa Afrika Kusini, majeshi yalikuwa yanakwenda Msumbiji kuja Tanzania, yalikuwa na mchanganyiko. Kulikuwa na majeshi ya vijana wa Kiislamu na mmoja katika majeshi. Mbona hatujasema nyie msende? Watu wote walikuwa, kwa sababu tulikuwa tini, tumeweka mbele haki. Tunasema hawa wameporwa haki yao. Kwa hivyo lazima tuwaunge mkono. Lazima tuunge mkono Angola, lazima tuunge mkono Msumbiji. Lakini leo swala la Palestina linaanza kutafsiriwa. Na hizi ni propaganda za magharibi. Leo ukizungumza jambo la Palestina utaambiwa wewe terrorist, ukitetea Palestina utaambiwa gaidi, sijui nini. Inajazwa mambo mengi ili kuficha ukweli. Lakini wale wanadai haki yao, haki ya ardhi yao uliporwa, ndio wanachokidai. Na sisi tunaunga mkono kwa sababu ni haki yao. Kwa hivyo tuzidini wa Tanzania kupaza sauti zetu, na tuzidini kupiga kelele zaidi mpaka haki ya Wapalestina iweze kupatikana. Ndugu zangu, wa Palestina na Tanzania wana uhusiano mkubwa sana. Nimeshawahi kuitoa story moja na nitairipiti kwa watu wasiojua. Na kupeni mfano, wakati wa vita vya Idi Amin na Tanzania, Idi Amin alitumia propaganda akasema hivi vita ni vya kidini. Mimi Idi Amin ni Muislamu, Nyerere ni Mkristo. Kwa hivyo hivi vita ni vya kidini. Akazunguka nchi za Kiarabu kupata support, na baadhi ya nchi za Kiarabu zikaitika. Mmoja wapo ni Libya, ikatoa majeshi kuisaidia Uganda. Mwalimu Nyerere akafikiri, hapa hii propaganda chafu nitaifuta vipi? Alipata tabu sana. Ikamjia fikra, mtu mmoja tu anaweza kunisaidia hapa ni Yasir Arafat, rais wa Palestina. Yeye ndo nitaweza kumtumia akanisaidia kwenda kuifuta hii propaganda. Atafanya nini? Akamtuma waziri wa mambo ya ndani ya nchi, wakati huo mzee Natepe, akafatana na waziri na afisa mmoja
wa Ikulu ambaye baadaye akaja kuwa waziri wa mambo za nje, akaitwa nani yule? Maige nafikiri. Maige. Watu wawili wakaenda zao Lebanon kumtafuta Yasir Arafat. Wakakaa Lebanon zaidi ya wiki mbili hawajampata. Na Tepe akaamua akamwambia mimi ni waziri siwezi kukaa muda mrefu sana, itabidi nirudi. Lakini wewe Maige hapa kaa mpaka umone Yasir Arafat. Mwenyewe ananieleza hayo Maige mwenyewe, na hajaeleza siri, kaeleza katika kikao sasa. Kama hichi tumefanya ya jua swala la Palestina. Anasema nikakaa pale kwa muda wa wiki tatu. Nimelala hoteli usiku nikagongewa. Nikaja kuchukuliwa usiku. Nikapelekwa kwa majabalini katika mahandaki huko. Ndiko nikaenda kukutana na Yasir Arafat. Nikamweleza ile message ya Mwalimu Nyerere ya Yasir Arafat, akamwambia mwambie mwalimu asiye na wasiwasi, nitaifanya kazi. Lakini kwanza wewe sitaki uondoke. Nataka twende mstari wa mbele katika mapambano ukaone vipi sisi tunavyopambana. Maige akakaa for 3 days katika mahandaki na katika mapambano kuona ile hali ya mapambano. Baada hapo akarudi akamjibu mwalimu kwa Yasir Arafat, kakubali ataifanya kazi hiyo. Yasir Arafat akazunguka nchi zote za Kiarabu kuambia kwa vita vya Kagera sio vita vya kidini. Amini amepora ardhi ya Tanzania. Akabadilisha hali yote ile iliyokuwepo. Waarabu wote nchi za Kiarabu zote zikarejea kwenye msimamo, wakaelewa kuwa kumbe Amini amepora haki ardhi ya Tanzania, si swala la kidini. Na Mwalimu akayaona matokeo makubwa kabisa ya kuungwa mkono na nchi za Kiarabu katika swala la Uganda. Kuanzia hapo Mwalimu palikuwa na ofisi hapa Tanzania ya PLO. Mwalimu akasema ofisi hili kuanzia leo naipa hadhi ya kuwa ubalozi kamili. Na ndio kwa mara ya kwanza katika history ya Afrika ubalozi kamili wa Palestina umetoka Tanzania. Leo jamani kweli tunakaa kimya? Leo kweli tunakaa kimya? Tunaona wa Palestina, ukisema Palestina unaambiwa gaidi, ukisema Palestina unaambiwa mbaya, usijamaza kimya, tusisemi. Mwalimu na akaapa ile ubalozi akamwambia wakae bure. Wakae bure pale. Sisi tunasema tunapigania haki. Tunaitetea haki na huo ndo msimamo. Si msimamo wetu, ni msimamo wa Tanzania. Lakini tumekuwa kimya tu, lakini ni msimamo wa Tanzania. Polisi ya Tanzania nasema hivyo. Ubalozi wa Palestina upo nchini, haujawahi kufungwa hapa. La pili, vile vile tukumbuke wa Palestina wamechangia sana katika ukombozi wa Afrika. Wamewapa mafunzo sana nchi zilizokuwa zinapigania uhuru. Wametoa mafunzo kwa ANC, wametoa mafunzo kwa MPLA, wametoa mafunzo kwa na nchi nyingine. Hao ndio wa Palestina ambao sisi leo tunajaribu kuwaona si kitu ya kishenzi kabisa. Haiwezekani tukae kimya, haiwezekani serikali ikae kimya. Lazima ipaze sauti ialani yani. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sherehe za mwaka mpya kwa mabalozi ametoa kidogo na kilio chake, lakini tunataka sauti yenye bali zaidi. Amesema anasikitishwa na yanayotokea katika Palestina, na amesema yeye anaunga mkono two state solution, na sisi tunasema tunaiunga mkono hiyo two state solution ipatikane, two state solution, lakini tunataka vita vimalizwe, vita mauaji yakomeshwe. Ndugu zangu wa Palestina, ni wa marafiki wa Tanzania, alipokuja Yasir Arafat katika nchi hii tuliitwa kamati ya mshikamano na Palestina. Mimi nilikuwa mdogo, ndio kwanza ninasoma Tambaza pale secondary school, lakini makaka zetu na dini walikwenda kumuona Yasir Arafat. Yasir Arafat wakafanya mazungumzo na kamati ya mshikamano ya Palestina ya Tanzania. Mwisho Yasir Arafat akawauliza wale mshikamano wa Palestina, mnataka nikusaidie nini? Kamati ya mshikamano kimwambia hatutaki jambo lolote, lakini Tanzania tuna shida ya madaktari. Yasir Arafat pale pale akapiga simu waletwe madaktari. Na madaktari walipofika hapa Dar es Salaam wakasema hawataki kufanya kazi mjini. Wakaenda kufanya kazi Sinza, ndio mpaka leo inaitwa Sinza kwa Palestina. Ikafunguliwa hospitali na Wapalestina, na madaktari wa Kipalestina wakakaa pale Sinza kwa miaka. Na ndo mpaka leo jina limedumu ile Sinza kwa Palestina. Hao ndio wa Palestina. Hao ndio wa Palestina. Safari moja nilipata bahati ya kuzungumza na waziri mkuu mstaafu, Mungu ampe uzima, Dr. Salim Mohamed Salim. Ananiambia katika mikutano yote ya OAU iliyofanyika
OAU, kipindi chote alichokuwa yeye katibu mkuu, kila anapomwalika Yasir Arafat, mwenyekiti wa PLO, rais wa PLO, basi alikuwa anahudhuria. Hajawahi kumisi hata mkutano mmoja. Hayo ni mapenzi ya Wapalestina kwa Afrika. Hayo ndo mapenzi ya Afrika, ya Wapalestina kwa Afrika. Leo tunashindwa hata kulani mahospitali yanavunjwa. Leo watoto wanahangaika, wanauliwa kama kuku. Sisi tunasema mashambulizi yasimamishwe. Umoja wa Mataifa lazima wasimamie, na hili wanaliweza. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu, tupazeni sauti, na kuombeni ndugu zangu, tusikubali kubaguliwa kwa dini katika swala hili. Sisi sote ni Watanzania, tunachosema ardhi ya watu ni haki yao iliyoporwa warejeshewe. Tusikubali kugeuzwa mawazo na vyombo vya habari vya magharibi vya kusema swala lile ni swala la kidini. Lile si swala la kidini. Je, mauaji yale nayo ya kidini? Mauaji yanofanywa kama yale ni ya kidini? Tuseme hao tutoe Uislamu. Basi watu wauliwe kama vile? Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo naomba ndugu zangu, tupazeni sauti kila wakati, tujaribuni kuelimishana, kwa sababu propaganda zinakwenda ni kubwa sana. Tuweze hili tatizo angalau na sisi sauti zetu zisikike. Nitakupeni mfano wa mwisho kabla ya kumaliza hapa, mfano mmoja tu. Mwaka 1982 nafikiri yalitokea mauaji makubwa Israel wa Palestine, ambayo wanaitwa mauaji ya Sabra na Shatila, katika makambi ya Sabra na Shatila. Wa Israel waliingia usiku wakayavamia yale makambi, na mnajua kama sheria za makambi huruhusiwi kuwa na silaha yoyote, nyinyi ni wakimbizi tu. Wakawaua wakimbizi kama nyama, kama wanyama. Liko katika hiyo, liko katika historia ya ulimwengu mpaka leo, mauaji yale ya Sabra na Shatila. Yalipotokea mauaji yale, nchi zote zilikuwa ziko kimya. Nchi ya kwanza katika ulimwengu kuandamana kulani mauaji yale ilikuwa ni Tanzania. Mimi nilijiunga katika maandamano nikiwa na kaptura yangu atambaza. Tukaandamana kutoka Mnazi Mmoja kule, tukazunguka tunalaani mauaji ya Sabra na Shatila, jinsi wa Palestina walivyouliwa vibaya. Maandamano ya amani kabisa. Kwa kweli tukaona jambo dogo tu tumefanya. Alipokuja Yasir Arafat Tanzania, na alipokutana na kamati akamwambia, mnajua nyie, wakati tunauliwa tunachinjwa kama wanyama katika makambi, na tuko katika mahandaki tunapigana kuzuia ile mauaji, tulifarajika. Tunafungua redio ya BBC, tunasikia Tanzania umeandamana kulaani mauaji yale. Wakati mnaandamana nyie, hakuna nchi hata moja ya Kiislamu, hakuna nchi hata moja ya Kiarabu iliyoandamana kulaani mauaji yale. Lakini nyie wa Tanzania mliandamana kulaani mauaji yale. Kwa kweli alitufariji sana sana. Kwa hivyo sisi tunaona nyie jambo dogo tumekuja kukusanyana hapa, lakini sio dogo. Pindi tunaposikia kwa tumekusanyana hapa, tuna toa masikitiko yetu juu ya mauaji yanofanyika, kwa kweli anawafariji. Sisi tuliona lile ni dogo, lakini Yasir Arafat anasema lilikuwa kubwa kwao. Nafikiri nimalizie hapo na kushukuru kunisikiliza. Kama kutakuwa na maswali mawili matatu. Makofi mengi. Kwa Mr. Abdullah Othman, asante sana kwa historia fupi ambayo umetupa. Kumbe bwana, ile hospitali ya Palestina ilijengwa na Palestina. Ilijengwa na serikali. Kwa kumaliza na madaktari wote wakatoa wao. Tulikuwa hatujui bwana. Asante sana kwa kuweza kutufungua. Asante sana, kabla hujaondoka naamini kutakuwa na vijana ambao wana maswali, lakini pia nipende kuwakaribisha vijana ambao wameingia muda si mrefu, hamjachelewa. Huyu ni mzungumzaji wetu wa pili na tunaye bado mzungumzaji wa mwisho. Karibu sana, nimeona vijana wa Sefuara, nimeona vijana wengine. Karibuni sana kwenye swali kwa ajili ya Mr. Othman, karibu sana. Na maswali matatu mwalimu. Nahisi nitakuchosha lakini unisamehe. Swali la kwanza ni nataka kujua, umesema kwamba chanzo kikuu kilikuwa ni kwamba Umoja wa Mataifa uliifuta Palestina kuwa taifa.
Sasa na unaweza kuniambia kwa nini waliifuta? Yaani ilikuwaje kwaje mpaka wakaifuta? Walilala wakaamka wakaamua tuifute hii nchi, au ilikuwa chanzo kikuu ni kipi cha kuifuta? Sababu enzi hizo nilikuwa sijazaliwa na kikweli sijasoma sana historia. Swali la kwanza. Swali la pili, umesema sisi inabidi tutoe msaada kwa Palestina walau hata kwa maneno. Tukiangalia nchi nyingi sana sasa hivi zinaongelea kuhusu Palestina kwa maneno. Na tukija upande wa Iran, tunaona wamepeleka pale baadhi ya majeshi na vyakula, misaada mbalimbali. Na hata hivyo Tanzania kwa nchi za kwa upande wa zamani, Mwalimu Nyerere alikuwa akijaribu kuongea yeye mwenyewe, kutoa maneno yake kwa wingi. Na pia baadhi ya wanajeshi walikuwa wakienda nchi za South Africa, Angola kutoa msaada. Sisi kama Watanzania, viongozi wetu wa serikali, je, wanatupa support? Wanajaribu kutoa loud vijana tuchangie damu tupeleke pale Palestina, wanajaribu kutoa jeshi na sisi kupeleke walau likakae hata pale kusubiri siku mipaka itakapofunguliwa waingie. Sisi tunatufanyaje? Maana tukiangalia viongozi wetu wenyewe bado hawajafungua, bado hawajafunguka, wanaishia tu kuongea. Ikiwa zamani watu walikuwa wanafanya vitendo, Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya vitendo, sisi viongozi wetu wanaongea. Je, sisi tufanye nini sasa wakati sisi hatuna nguvu hiyo? Swali la pili. Swali la tatu, upande mmoja wa mataifa. Tunaona mmoja wa mataifa leo hii umekaa kimya na hauongelei chochote zaidi ya tu kuokeshia tu maneno na umesema wana nguvu ya kusaidia. Sasa hizo fitina ambazo zinafanyika, ikiwa kuna mmoja wa mataifa alafu hatuoni nchi ikisaidiwa, kuna umuhimu gani wa kuona mmoja wa mataifa ikiwa umeanza muda mrefu mpaka leo hii umeshindwa kusuluhisha? Tukiangalia nchi ya Kongo, tunaona kuna UN pale imeenda ikakaa pale, kuna UNESCO ilienda ilikaa. Tukiangalia nchi za ya Palestina, sijasikia kama kuna UN ambayo imeenda kukaa pale kulinda raia ambao ni wanawake na watoto, au tukiangalia UNESCO sijasikia. Je, kuna faida gani sasa ya kuwa na umoja wa mataifa kwa nchi ya Palestina au katika dunia hii? Mimi naona bora iondolewe, kwa sababu sioni faida ya kuwa na umoja wa mataifa alafu nchi kama Palestina na Israel zinagombana kwa muda mrefu sana mpaka leo hii hakuna suluhisho. Yalikuwa ni hayo maswali yangu. Tuna mengine sasa iza kwa kechi, lakini nitasema la kwanza. La kwanza uliuliza hili ni kosa lilofanywa na umoja mataifa lilipowakusanya wa Israel kutoka sehemu mbalimbali likaamua kuwa wapeleke Palestine katika mwaka 1948. Hilo ni kosa kubwa lilofanywa na ndio likaizaa hiyo nchi sasa ya Israel. Kwa hivyo kwa kweli ilifanywa kosa kubwa katika historia ya umoja mataifa. La pili ulisema lipi? Na nikumbuka la tatu, la pili kupanda kutoa msaada. Kutoa msaada bwana, sheria za nchi zinajaribu kutubana bana, kwa sababu yalivyoanza mapambano yale tulisema sisi tulijaribu kwenda katika vyombo vya kiserikali kusema tunataka kutoa msaada, watu wanataka kupeleka kununua vyakula apeleke kunini, lakini respondi ka haipo nzuri. Mwisho tukasema labda tupeleke kwa Red Cross, wenyewe watajua namna gani ya kufikisha msaada. Kwa hivyo nafikiri kama tuna mtu anaweza kuchangia ni kuwafikishia Red Cross tu, wao watajua namna gani ya kufikisha. Lakini mwanzo tulitaka sisi sasa tumobilize watu watoe vitu kama hivyo na kuweza kusaidia. Na swali la tatu tulisema umoja mataifa unafanya nini? Kwa kweli umoja mataifa katika swala hili umeonesha unafiki tu. Hakuna tusimuonye maneno. Umeonesha moja kwa moja ni unafiki. Kwa sababu naamini mimi umoja mataifa ungetaka kuzuia haya mapigano ungeweza kuzuia. Lakini tujiulize umoja mataifa ni nani? Ni Marekani. Na Marekani kasema hivi hivyo si? Yeah. Kuna sera ambayo sisi kama Tanzania tunaitumia katika nchi za international relations. Sera inayoitwa kutokushirikiana na upande wote, kutokuwa upande wote. Nani allied movement. Sisi hatupo upande wote, kwamba jambo lote likitokea sisi tunakuwa hatujihusishi katika upande wote. Mfano Marekani maybe na Uingereza ikigombana, sisi tunakuwa hatujihusishi na upande wote kama serikali. Ndio sera ya Tanzania, ndivyo iko hivyo, kwamba ugomvi wote ukitokea katika nchi zozote sisi tunakuwa kama wasuluhishi tu au watu ambao hatutaki violent, lakini tunakuwa hatuhusiki katika ugomvi wa sehemu yoyote. Sasa wewe kama muongeaji wa sehemu hii, nilikuwa ninatamani sana kufahamu unaishauri nini serikali juu ya hii sera yake, ifanye hatua gani ili kuweza kuilinda Palestine
kupitia hii sera yake ambayo inayo. Na unaelezea nini kuhusu hii sera ambayo nimeiongelea hapa? Sera tuangalie na kule kidogo na inahitaji marekebisho, lakini nakupa wazi msimamo wa serikali ya Tanzania. Msimamo wa serikali ya Tanzania unasema unaitambua nini Palestine. Na wanatambua kwa wamenyimwa haki yao. Ni maneno Mwalimu Nyerere na maneno msimamo wa nchi yetu. Na hata ilifika kipindi Tanzania ilivunja uhusiano na Israel, kama mnakumbuka katika historia. Ilivunja uhusiano na Israel. Na kumbuke kuwa Tanzania, ubalozi wa Israeli upo hapa Tanzania, wa Israeli upo hapa Tanzania. Na tunazungumza swala la haki. Tanzania si kama inyamaze kimya penye haki. Iseme hawa si atumu, watu wachinjwe tu, si atu haijatuhusu. Haiwezekani. Na inaonesha msimamo. Na juzi umemsikia rais amezungumza, haridhiki na hali inayoendelea katika Palestine. Na anataka two state solution. Huo ni msimamo tayari. Yeah. Asante. Asante kwa kunipa fursa hii ya kuuliza swali. Kwanza nishukuru kwa uwasilishaji mzuri. Umetuambia hapo kwamba miaka ya 80 ilipotokea tukio la kuuawa watu kwenye kambi ya kwamba kama Tanzania tulifanya maandamano wale waliokuwepo kipindi hicho. Je, kipindi hiki nataka kujua kama wewe kama mzungumzaji na mwenyekiti wa Tanzania Palestine Solidarity umefikia wapi katika kuorganize labda maandamano ambayo yanaweza yakaonesha namna gani wa Tanzania tunasimama na Palestine? Tumekataliwa. Tumeomba na kuomba na kuomba, tumekataliwa. Tumekataliwa moja kwa moja. Mara mwisho tukasema tunafanya nini? Marathon. Na marathon hayo ni yani kuchangisha fedha kwa ajili ya wa Palestina. Huwezi kuamini, tumeorganize within 4 to 5 days. Watu 800 wamerejista. Tumekuwa shock. Na mtu anakaa pale kuanzia saa 8 mpaka saa 10 tu Diamond pale. Kesho tunafanya, leo tumeitwa sote katika vyombo vya sheria, tukaambiwa hamna ruhusa kufanya. Vunjeni. Tumevunja. Asante. Practical, to be honest, si rahisi kuwork. Practical. Lakini mtu unasema usiketai hicho kidogo kikija kwanza. Lakini ukitizama practical, nimezungumza na wasomi mbalimbali, mikusi wanaambia ni ngumu hiyo. Lakini tunaambia Palestina wasikatae, ikija ofa hiyo wasikatae, waikubali. Na Palestina wasikivu, mkumbuka Palestina wamesaini mkataba wa Camp David. Wamepata nini? Hawajapata chochote. Wamesaini mkataba wa Camp David, mkataba mzito, wamekuwa forced kusaini. Umewagawa Palestina katika kusaini mkataba ule. Within the PLO, within Fatah group, chama kenye nguvu cha Yasser Arafat, kikagawanyika. Nakumbuka kulikuwa na mwanasiasa mmoja akiitwa Abu Jihad na Yasser Arafat wakagawana mapande kwa sababu wao kukubali kusign. Abu Jihad anasema usisign, Yasser Arafat anasema to sign, labda tunaweza kupata unafuu. Umesign, hawajapata kitu chochote. Wakaenda zao katika mkataba wa Oslo, wakasema labda utapata chochote. Hawapati chochote. 67 Palestina alikuwa na 35% ya land, leo ana 12% ya land. 67 tukasema basi turidhie hii mipaka ya 67, basi leo ana 12%. Nafikiri nimpishe mwenzangu, muda umekuwa mwingi. Nakushukuruni kwa kunisikiliza. Asante sana. Naamini tuko satisfied, au sio? Mr. Ali, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mzungumzaji wetu wa mwisho, kijana mwenzetu kutoka chuo cha
Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa wote leo siku ya leo, lakini pili nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye tukio kubwa na zito kama hili. Mzungumzaji aliyepita ndugu yetu mzee wetu mzee Abdullah Othman ameelezea umuhimu wa kufanya makongamano, kutoa sauti zetu, kuchangia, kutoa mchango wa aina yoyote juu ya kinachoendelea kwa ndugu zetu wa Palestina. Lakini kabla sijamkaribisha mzungumzaji wetu wa mwisho, leo ni siku ya International Quds Day ama siku ya kimataifa ya Quds. Wangapi kati yetu tunafahamu juu ya hii siku? Kama unafahamu tafadhali nyosha mkono wako juu. Manake ni si zaidi ya watu 10 ambao wanafahamu juu ya hii siku. Siku ya Quds Day ama International Quds Day iliasisiwa kwa mara ya kwanza kabisa na kiongozi wa mapinduzi wa taifa la Iran ambaye si mwingine bali ni Imam Khomeini. Lakini aliasisi kwa malengo maalum ama kwa lengo maalum. Kusudio lake la kwanza wakati Imam Khomeini anatangaza uwepo wa siku ya Quds Day ambayo alisema iwe inafanyika kila Ijumaa ya mwisho, siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, haikuwa ni kwa sababu ya Waislamu kuswali swala ya Ijumaa ya mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo haikuwa sababu yake. Specifically alikuwa ameiandaa hii siku ama ameianzisha hii siku na ametangaza kuwepo kwa hii siku katika siku za kimataifa kwa ajili ya kukumbuka watu wote, mataifa yote na makundi yote ya watu ambao yanaishi chini ya ukandamizwaji. Specifically ilikuwa ni Palestina kwa kipindi kile. Tunaye brother Hassan Saif kutoka chuo cha diplomasia, lakini pia ni kijana ambaye ni mwanaharakati ambaye yuko very passionate sana na masuala ya uongozi, lakini pia ni director wa Youth Investment Association. Naomba kwa makofi mengi sana tumkaribishe brother Hassan ili aweze kaenda kutuelezea juu ya hii mada ya resistance versus terrorism. Brother Hassan, karibu sana. Karibu sana. Pastor alisema shalom. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nimefarijika sana kuja kuzungumza na kujadili na vijana wenzangu. Kwani kazi kubwa ya elimu ni kutufanya tuweze kutafakari, ni kutufanya tuweze kujadili. Kazi ya elimu ni kutufikirisha. Kwa nina imani wengi mliopo humu ndani bado mnaendelea kusoma na wengine mmemaliza, lakini hiyo haitoi ishara kama jukumu la kazi kubwa ya elimu ni kwa ajili ya kutufikirisha na kwa ajili ya kutengeneza na kutatua dhana mbalimbali ambazo zimekuwa ama tumeziona na ambazo zinaendelea. Vitabu vyote vitukufu na vitakatifu vimekuwa vikiendelea kuonesha umuhimu wa elimu. Maandiko ya Biblia yameeleza mshike elimu usimuache aende zake. Lakini pia hata Qur'an tukufu imeeleza pia talabul ilmu faridhan ala kulli muslim wa muslimatin. Kutafuta
elimu ni lazima, ni jambo la lazima kwa mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo hata mimi leo ilikuwa nina ratiba ngumu sana. Siku ya leo kuna kisomo cha mzee wangu ambaye ametangulia mbele ya haki. Dua yake ilikuwa inaanza saa 10 mpaka saa 12. Lakini kwa kuwa kutafuta maarifa na kutafuta elimu vimehimizwa kwenye dini zote mbili, na mimi nikasema kuja kwangu huku kuonana na vijana wenzangu, kujifunza kwa wazee wangu, basi ni sababu tosha ya kuja kutafuta na kupata maarifa. Niliokaa hapa sio kusema najua mengi ama najua zaidi kushinda nyinyi ambao mpo huko. Hapana. Lakini ni nafasi tu, ni abra ambayo nimepata kwa yale maarifa machache ambayo nayaelewa kwenye hili jambo, basi nimepata kibali hiki cha Mungu kuja kujadili nanyi. Kama alivyotangulia kusema Brother Ali Hashim, leo tutazungumzia masuala makuu mawili ama mitazamo miwili juu ya terrorism na resistance. Ni dhana ambazo zimekuwa zikitofautisha watu, zikitofautisha imani, mitazamo, ambayo suluhu yake imeonekana ni shida katika jamii. Kwa uelewa wangu na kwa nilivyopata kusoma juu ya dhana hizi mbili, nitaanzia kuelezea dhana ya ugaidi ama terrorism. Dhana ya ugaidi tunasema ni kitendo kisichokubaliwa kisheria, illegal act, chenye lengo la kuwadhuru, kusababisha maafa ama dhuruba kwa watu wasiokuwa na hatia. Kwa lugha nyingine wanasema non-combatants, ambao sio askari, sio wanajeshi, with the aim, kwa malengo ama kwa kusudi la kutengeneza hofu, lakini kwa sababu za kisiasa. Kwa mtazamo ama kwa maelezo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, pia limejaribu kueleza nini maana ya ugaidi. Katika azimio la 1566 la Oktoba 2004 limetoa ufafanuzi huu juu ya dhana nzima ya ugaidi, kwamba ugaidi ni vitendo vya jinai ambavyo vinalengwa dhidi ya raia, vinavyofanywa kwa nia ya kusababisha kifo ama vifo au majeraha makubwa ya mwili. Tumekuwa tukiona duniani ugaidi umekuwa ukiendelea, wamepotea watoto ambao hawana hatia. Kwa hiyo hii ni tafsiri ya ugaidi according to United Nations Security Council kupitia resolution yake ya mwaka 1566 ambayo ilitolewa 2004. Lakini hii dhana ya ugaidi pia tunaweza kusema ni conspiracy theory. Tukizungumzia conspiracy theory,
ni dhana ambayo inatumika kujadili matukio au dhana ambazo ndani yake inakuwa kila mtu ana ukweli ambao anaujua juu yake, ama ukweli wake kupatikana inakuwa ni shida, ama ukweli wake unakuwa umejificha ama uko kwenye siri. Ndio tunasema conspiracy theory. Kwa hiyo terrorism sometimes we can refer as a conspiracy theory. Nikirejelea kuelezea hii conspiracy theory, mfano tukio ambalo lilitokea September 11 nchini Marekani mwaka 2001. Nani ambaye hafahamu September 11? Ni kiama kidogo ambacho kilikumba ama kilitokea nchini Marekani. Katika September 11 kuna mtu mmoja ambaye alishutumiwa kuhusika na tukio hilo, ambaye walisema Osama bin Laden. Lakini ukifuatilia katika makala ambayo ilitolewa na News One ya Pakistan, ni chombo cha habari, kilitoa makala ambayo ilikuwa inasema juu ya mtazamo huu ambacho kimetokea nchini Marekani kwenye September 11, that's a conspiracy theory. Ni dhana ambayo ukweli wake umefichwa. Ni kitu ambacho uhalisia wa dhana hii na tukio hili bado hawajaamua kuweka wazi. Kwa nini News One waliamua kusema hivi? Walikuja na sababu kuu tano. Sababu ya kwanza walisema, why the place where the plane crashed dug a little, not like a normal plane crash. Kwa nini sehemu ambayo ndege ilitua na inaelekezwa kwamba ilikuwa imebeba bomu ndani yake kwa ajili ya kuharibu jengo la Pentagon, kwa nini ilidhurika kidogo? Na kawaida sehemu yoyote ambayo ndege itadondoka ni lazima kutafanya shimo kubwa au kutafanya uharibifu mkubwa. Lakini kwa nini jengo la Pentagon ambalo ndio makao makuu ya ulinzi ya Marekani liweze kudhurika kidogo? News One walizungumzia juu ya hoja hiyo. Lakini hoja ya pili wakasema, hii ilitokana na senior engineer wa American Institute of Steel Construction ambaye alikuwa anaitwa Mr. Farid Al-Fakir. Alizungumza kwamba kupitia jarida la Popular Mechanic School, alisema kwamba kwa kawaida chuma ili kiweze kuteketea kinahitaji nyuzi joto Fahrenheit 2750. Lakini moto unaotokana na ndege huwa na nyuzi joto 800 mpaka 1500. Ni moto mdogo sana kuweza kuunguza chuma mpaka kikayayuka chote. Ukiangalia zile ndege zilivomamia zile Twin Tower mbili za Marekani, majengo makubwa ya kibiashara, zilivopita tu jengo lote likaporomoka. Na tunaambiwa na huyu mtaalam kwamba ili chuma kiweze kuyayuka chote kinahitaji nyuzi joto 2750. Na moto wa ndege ni nyuzi joto 800 mpaka 1500. Ni nyuzi joto ndogo sana kuweza kuteketeza vyuma vikubwa vya magorofa ambayo yalijengwa pale. Kwa tunazidi kuungana na kituo hiki cha habari cha News One ambacho kikasema tukio hilo bado ni conspiracy theory. Ni dhana ambayo ukweli wake bado unajificha. Ndani yake kuna ugaidi.
Lakini je, hao ambao wameshtumiwa kwenye ugaidi wanahusika? News One ikaendelea pia kusema jambo la tatu ni sababu ya kiulinzi. Pale Pentagon ni makao makuu ya ulinzi wa Marekani. Inakuwaje jengo ambalo linalinda nchi nzima ya Marekani kuweza kuvamiwa na ndege, wali kuna rada ambazo nje kitu chochote cha hatari kikitaka kutokea lazima kinakuwa kinaonekana kabla ya kufika? Je, zilishindwa kuiona hiyo ndege ili vitumwe vyombo ambavyo vitaweza kuzuia kabla ile ndege kufika pale? Lakini sababu nyingine ya nne ambayo News One ikaeleza, inasema kwamba sehemu ambapo ndege ilidondokea pale kwenye jengo la Pentagon ni sehemu ambayo haikuwa na watu. Lakini pia News One wakaendelea kusema sehemu ambayo ndege ya Pentagon imedondoka pale, ndege ilipodondoka kwenye jengo la Pentagon, lile jengo lilikuwa halitumiki. Ina maana hakukuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa na msaada katika jengo lile. Ilikuwa lipo katika ukarabati. Kwa nini ile ndege iende kugonga sehemu ambayo hakukuwa na watu? Iende kugonga kwenye sehemu ambayo hakukuwa inatumika? News One wanaendelea kuuliza juu ya mtazamo huo ama swali hilo. Lakini News One wakaendelea pia kusema ndege ambazo zilitumika na taarifa za habari zilitoa kwamba zilitekwa na magaidi ilikuwa ni ndege nne. Baada ya tukio lolote la ndege, mule ndani kuna kuwa na vitu ambavyo vinaitwa visanduku vyeusi. Vile visanduku huwa vinatunza taarifa. Tangia ndege inapokuwa imeanza kupata dhuruba, yani mule ndani mpaka ndege inapoishia, ikifika sehemu ambapo wanakuwa wamepoteza mawasiliano. Kwenye zile ndege nne, visanduku vitatu vyote vimekutwa havifai. Na vile visanduku ni vya chuma kiasi cha kwamba hata ndege ipate hatari kiasi gani, iripuke kiasi gani, huwa vinakuwa imara na vinaenda kuchunguzwa, vinaweza kutoa taarifa. Kwa hiyo wiki chache baada ya tukio hilo la September 11, vile visanduku vya ndege tatu vyote vilikutwa vikiwa hali mbaya kiasi cha kwamba hakuna taarifa yoyote ambayo ingeweza kupatikana pale. Hiyo haijatosha. Pia News One wakaendelea kusema kwamba iweje watu ambao waliingia kwenye ndege kwa ajili ya kwenda kujiripua na kuteketeza Twin Tower pamoja na jengo la Pentagon, iweje waonekane wale watu wakiwa hai katika nchi nyingine? Lakini pia iweje zionekane pasipoti zao na kuambiwa hawa na hawa wenye pasipoti hizi ndio watu ambao wanahusika? Na tunafahamu mripuko ambao ulitokea ni mkubwa. Lakini News One wakaendelea tena kusema katika makala yao kwamba wakati ndege inakaribia kutua katika zile sehemu ambazo zilitarajiwa kufanyika ugaidi, ilisikika simu ikipigwa, vyombo vya habari viliripoti. Mtoto ambaye alikuwepo kwenye ndege hile alipiga simu. Alipopiga simu, alimpigia moja kwa moja mama yake. Sauti hile ilisikika ikijitambulisha mtoto yule majina yake yote mawili. Ndugu zangu, hivi ni mtoto gani ambaye atapiga simu kwa mamae alafu aanze kujitambulisha kwa majina yote mawili? Mama ambaye amekubeba miezi 9
amekulea asiweze kuisikia na kuitambua sauti yako? Kwa naendelea kuona kwamba jambo la ugaidi limekuwa ni conspiracy theory. Ni dhana ambayo ndani yake imejengwa na matukio mengi. Ni dhana ambayo ndani yake ukweli wake kuna muda unafichwa. Hilo ni tukio moja ambalo linatuonyesha juu ya kuijadili dhana hii ya ugaidi. Lakini zipo aina kadha wa kadha ambazo nimezitem kama types of terrorist attack. Aina ya kwanza ya ugaidi inaitwa demonstrative act. Aina hii ya ugaidi huwa haileti madhara ama maafa makubwa. Lengo la kufanya hivi ni kutaka kupata attention, kutaka kufuatiliwa, kutaka kusikilizwa. Kwa unaweza kukuta magaidi wanateka watoto, alafu wanapiga simu, tunahitaji bilioni 5 ili tuweze kuachia watoto hawa. Unakuta anachukua na video, anatuma kwenye familia, anatuma kwenye jamii husika ama kwenye nchi husika. Hiyo inaitwa demonstrative act. Ni kwamba nia ni ku create attention. Lakini lengo lao kubwa linakuwa it is how many people watch. Wanataka kuangalia ni watu wangapi wataangalia. Kwa unaweza kuta media fulani labda hapa nchini ina wafuasi wengi, wakavamia pale huku kipindi kiwa kinaendelea, halafu wakawa wanasema tunataka 1, 2, 3 na wasimdhuru mtu yoyote, wasifanye chochote, ila tu shida yao wanahitaji kutimiziwa hili na lile. Hiyo inaitwa demonstrative act terrorism. Unakuta wanashindwa kuyatofautisha makundi ya kigaidi na makundi ambayo yamekuwa yakipinga ama kujitafutia uhalali wa kuweza kujitawala wao wenyewe. Baada ya kusema hayo, nafikiri itoshe kusema naomba kuishia hapa. Asanteni sana. Makofi. Jamani, makofi yatoshi kwa kijana mwenzetu. Makofi mengi sana. Mr. Hassan Saif, napenda kushukuru sana kwa kutupa hizi nondo zaidi ya lecture, zaidi ya professor kwa ajili ya vijana wenzetu. Wangapi tumefurahia jamani? Tunamuona wapi brother Hassan kwa miaka 3-5 ijayo? Tunamuona akija kuwa kama kina professor Lumumba, wakina watu mashuhuri kabisa katika taifa. Hongera sana. Naamini hata maswali mawili tupate basi kwa ajili ya kuweza kuelewa kitu gani tumejifunza kwa Mr. Hassan. Samani sana, nimekuwa mtu wa maswali sana. Ila nilikuwa nina swali kidogo kwako Mr. Hassan. Umeelezea jinsi ya ugaidi na pia umeelezea kuhusu swala la uhaini kama sijakosea. Sasa ni njia gani ambayo unaona kwa sababu hili swala lipo katika nchi nyingi ambazo zina vita. Nchi nyingi ambazo zina misuguano na ambazo hazina amani zina haya maswala. Je, ni njia gani ambayo unaona serikali inaweza ikatumia katika nchi ambazo zina shida katika uhaini na katika ugaidi? Asante. Asante. Mtu mwingine ambaye hajazungumza au nimtaje mtu jamani? Mwingine kabisa ambaye hajazungumza. Takuwa wameelewa sana.
Asante sana. Swali lako unauliza ni njia gani ambayo serikali zinaweza kutumia katika kuhakikisha tunaondoa ugaidi, si ndio? Nafikiri ni reconciliation inaweza ikawa suluhisho. Maridhiano ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutumika. Ndiyo, amani hakuna. Tumeshindwa kukaa pamoja kuhakikisha tunamaliza hii vita. Tumeshindwa kukaa pamoja kuhakikisha mgogoro huu unaisha. Basi ni kukubali kuwe na maridhiano katika hiyo nchi ama hiyo sehemu. Reconciliation. Mimi naungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotangulia kusema mwenyekiti kwamba we need two states reconciliation. Ni nchi, mfano mzuri labda Palestina na Israel. Palestina ndio wenye nchi yao. Ni kuulizwa Palestina ni kipi ambacho wanataka ili waweze kuridhia na kuweza kuwa na maridhiano baina ya Palestine na Israel na nchi nyingine zote ambazo zimekuwa na conflict. Asante sana. People tend to use violence when their demands are not met. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna any situation ina demand kitu kutoka kwa wananchi au kundi fulani, wakikaa waka reconcile kama alivyosema, nadhani itaweza the best. Asante sana. Mr. San, nakushukuru kwa muda wako. Jamani vijana zangu, napenda kuwashukuru kwa kuweza kutoa muda wenu. Tunawaenda sana kwa kila mtu. Kwa pacha hii ndio ile video hai mara nyingine.